digesti. Mara moja story ambazo zinaendelea kumekendla ni visasa kwenye mtume mba mbele kijamii. Moja story ambazo na trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana siku ya jana kupokea adhabu ya kufungiwa miezi sita kujishughulisha na swala zima la mziki, lakini vile vile ngoma zake kufungiwa bana kutopigwa kwenye media yoyote huko Zanzibar bwana. Ni tukio ambalo for sure liliwashangaza watu wengi sana, kwani mwanadada Zuchu nyumbani kwao amefungiwa, wakati kuna ule msemo ambao unasema ya kwamba mcheza kwao utunzo bana. Kwa hiyo wameshindwa hata kutunza kile ambacho kimeonyesha kwamba ni mtoto wa ni mtoto wa kule Zanzibar. Ni kitu ambacho for sure kimewashangaza watu wengi sana kwa ile ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii likimhusu mwanadada Zuchu kufungiwa huko Zanzibar kutojihusisha na swala zima la mziki, lakini vile vile kutofanya show yoyote. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kufungiwa ngoma zake kutopigwa kwenye media yoyote ile huko Zanzibar bana. Ni tukio ambalo for sure limeendelea kushangaza watu wengi sana, na watu wamekuwa ni watu ambao wakizungumza mambo mengi sana juu hiki ambacho kinaendelea juu ya mwanadada Zuchu bana. Ni mambo ambayo yana trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, baada ya kupata hiyo taarifa mwanadada Zuchu kwamba amefungiwa, aliomba msamaha na kusema kwamba alifanya vile katika swala zima la kuweza kuwaburudisha mashabiki zake ambao waliparticipate kwenye ule usiku wa full moon party huko Kendwa Zanzibar bana, na kusema kwamba hakufanya vile kwa makusudi, aliteleza tu na kuomba huo msamaha. Lakini tukaona kwamba kumekuwa kimya kwa baraza la sanaa huko Zanzibar Basifu pamoja na baraza sanaa hapa Tanzania Basata, na wao wamekuwa kimya bila kumjibu mwanadada Zuchu. Mbadala wake ilibaki vile vile tu kwamba mwanadada Zuchu amefungiwa kwa muda wa miezi sita na kupigwa fine bana. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kumuumiza sana mwanadada kutoka Wasafi bana, mwanadada Zuchu bana. Lakini tunaona kwamba siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na hapa kwetu Tanzania, amekuwa ni mtu ambaye kama vile amelivalia njuga ile swala na kuanza kulalamika kulalamikia baraza la sanaa Basifu kwa Zanzibar, kwa sababu alifanya kazi muda mrefu na wao wanamfahamu, kuwaomba wamuie radhi yeye kama mama mzazi wa Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya mwanae Zuchu. Yeye amekipokea kwa mikono miwili na kusema kwamba kitu ambacho amekifanya sio kizuri kwa namna nyingine. Hii lugha ambayo ametumia kama kibwagizo kwenye ngoma yake hii kiukweli sio lugha nzuri, na hii ni kutokana na mambo ambayo amefanyiwa na bwana mkubwa Damu bwana. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwanadada Zuchu alikuwa stressed sana kwa hiki ambacho kimetokea, na ndio maana alikuwa ni mtu ambaye anakunywa sana pombe, na hata ile siku alikuwa ni mtu ambaye amelewa. Alipanda stage ni akiwa amelewa na kuanza kuimba nyimbo za namna hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwanangu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitupiwa sana maneno na maadui zake ambao wamekuwa wakimnyemelea kila siku kusema kwamba hawahitaji kumuona mwanadada Zuchu akiwa Wasafi, na ndio maana alikuwa ni mtu ambaye kama vile amewajibu hivi na kusema kwamba hataweza kumwacha damu bwana, hata wampe hicho ambacho alizungumza bwana. Kwa hiyo huenda kawa labda aliteleza. Kwa hiyo mimi kama mama mzazi wa Zuchu na nikiwa na historia kubwa sana kwenye mziki wetu, nafahamu na kuheshimu baraza la sanaa letu ambalo linasimamia maadili ya wasanii na mambo mengine mengi sana, lakini kubwa zaidi ni utamaduni wetu hapa Zanzibar bana. Kumekuwa na utamaduni wa kumcha sana Mungu, endapo kama inatokea kuna makosa kama haya, basi hayastahili kabisa kufurahiwa. Kwa hiki ambacho amekifanya Zuchu kiukweli amekosea sana sana, na mimi kama mama mzazi naomba radhi juu ya hiki ambacho kimetokea, na nitakaa naye chini kumwelekeza asije akaja karudia tena. Hani maneno ambayo amezungumza kwa hisia sana mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Marokopa, akimwombea msamaha mwanae Zuchu kwa baraza la sanaa huko Zanzibar bana Basifu, lakini vile vile kutuma ujumbe huko Tanzania kwa baraza la sanaa Basata kwamba wamuonee huruma mtoto wake ili asiendelee kutumikia hii adhabu ya miezi sita, au kama kuna uwezekano ni bora apunguziwe adhabu au alipe tu faini, kwa sababu maisha ya Zuchu bana anategemea sana mziki, na hata pia mama mzazi wa Zuchu pia naye amekuwa ni mtu ambaye akimtegemea sana Zuchu ili aweze kujipatia kipato. Kwa sasa hivi sio mtu tena kujishughulisha na mziki kama zamani bwana, hata shows zimepungua kwa upande wake. Kwa hiyo kiukweli anamtegemea sana Zuchu. Endapo kama Zuchu ataendelea kutumikia hii adhabu, kiukweli maisha yake atakuwa magumu sana, kwa sababu hataweza kufanya show yoyote huko Zanzibar bwana. Na kiukweli mwanadada Zuchu alikuwa ni mtu ambaye anafanya anafanya sana show huko Zanzibar ambazo zinamuingizia kipato, lakini vile vile Zanzibar nako ngoma zake zimekuwa zikisikilizwa na kufuatiliwa sana, ndizo hapo ambapo inaendelea kukuza keli ya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea bana, mama mzazi wa Zuchu amepiga magoti na kuwaomba baraza la sanaa bana Basifu wamuonee huruma mwanae kwa kumpunguzia adhabu au alipe faini, adhabu hii ifutwe bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo baada mama mzazi wa Zuchu bana kufunguka hivi, mashabiki wengi wamekuja juu, kila mtu
akizungumza lake, wengine wakimuunga mkono mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba hiki ambacho amefanywa Zuchu huenda kawa sio sahihi, kwa sababu maudhui ambayo alikuwa anaimba hakunyosha moja kwa moja kuonesha kwamba matusi, lakini kwa muonekano wa hizi ngoma au kibwagizo cha hizi ngoma imepelekea kusababisha watu kuhisi kwamba mwanadada Zuchu amefanya ametumia lugha za matusi, lakini hatukuona matusi ambayo ameyatumia mwanadada Zuchu kwenye huu kwenye hii show yake ambayo alikuwa mimba. Lakini wengine wamesema kwamba wamepongeza uamuzi wa Basifu kwa hiki ambacho amekifanya kumfungia mwanadada Zuchu, sababu amekuwa ni mtu ambaye hana nidhamu endapo anapokuwa jukwani katika swala zima la mavazi, lakini vile vile hata matamshi ambayo anakuwa anatumia amekuwa ni mtu ambaye akitumia lugha kali ambazo zinatajwa kwamba ni kama matusi hivi ambayo akiwa anatumia mwanadada Zuchu, kwa sababu muziki wake unafuatiliwa na watu wa lika mbalimbali, watoto, watu wazima na watu waheshimiwa, amini wenye heshima zao pia. Kwa hiyo endapo kama atasikiliza ngoma za mwanadada Zuchu uende kawa labda sio vizuri bana, kwa hiyo ni heri ajibadilishe kwa hiki ambacho amepatiwa bwana. Hawa ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki, wengine wakiwa wamemuunga mkono, lakini wengine wakiwa wamewaunga mkono baraza la sanaa huko Zanzibar baada ya kumfungia mwanadada Zuchu bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi fadu yangu wa media, kwamba mama mzazi wa Zuchu bwana na yeye pia ameungana na wale ambao wanamwombea Zuchu afunguliwe au apunguziwe adhabu kwa kulipa faini juu hiki ambacho kinaendelea kwa upande wake, na kuomba baraza la sanaa Basifu wampunguzie adhabu mtoto wake bwana. Wewe mpenzi fadu yangu ba media unaungana na mama mzazi wa Zuchu kumwombea msamaha Zuchu ili afunguliwe huko Zanzibar bana, kifungo ambacho amepewa. Drop ya comment hapo chini tutaona next video. I hope you enjoy mwanzo ambao umefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tutakazokuwa na trend hapa ba media. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa ba media. Kwa wakati bana, this is the voice of Borogist Andrew the most expensive reporter from Bow Media. Back in a see for more updates.